وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معنا الحديث الرابع والثلاثون، tukiendelea na hadithi ya 34 katika hadithi za kitabu hiki cha al-40 an-Nawawi cha Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii imepokelewa na أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam wanasema, yoyote yule ambaye atakayeona kati yenu jambo ovu, falyughayiruhu biyadihi, basi alikemee jambo hilo kwa mkono wake, lakini kama hawezi basi alikemee kwa ulimi wake, na vile vile ikiwa atashindwa kutumia ulimi wake basi achukie katika moyo wake, na kufanya hivyo ni udhaifu wa imani. Al-amru bil ma'rufi wan nahy 'anil munkar aslun li hadha ad-din, kuamrisha mema na kukataza mabaya ndiyo msingi mkubwa wa dini yetu. Wa bihi salahu al-mujtama, na kwa kufanya hivi ndio kutengenea kwa mujtama na umma mzima wa Waislamu. Wal munkar, na jambo ovu, maanaha Allahu anhu wa rasuluhu, ni lile jambo ambalo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika kauli na katika matendo na mambo mbalimbali ambayo yamekemewa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wa amma al-ma'ruf fa huwa ma amarahu Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu, wema ni ule ambao ameuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waltakum minkum umma yad'una ila al-khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, na liwepo kati yenu kundi, manake umma ambao utakuwa unaamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini sio hivyo tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika sababu za umma huu kuwa ni umma bora, basi ni kule kuamrishana kwao mema na kukatazana kwao mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema, kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora, ukhrijat linnasi, mmetolewa kwa ajili ya watu, manake kwa ajili ya kuwanufaisha watu. Lakini kwa nini mmekuwa bora? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, mmekuwa mnaamrishana nyinyi mambo mema na mnakatazana yaliyokuwa mabaya. Na tufahamu kwamba sababu ya kulaaniwa Banu Israil ni kuacha kwao kukatazana yaliyokuwa mabaya, na walikuwa wao wanachukulia ni mambo ya kawaida. Allah anasema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa Banu Israil kupitia ulimi wa Nabiyullahi Daud na Isa ibn Maryam kwa yale waliokuwa wakiyafanya na kwa kule kuchupa kwao mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao walikuwa hawakatazani yale mambo mabaya na maovu waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo wamelaaniwa kwa sababu hiyo. La yatanahauna an munkar, hawakatazani wao kwa wao ule uovu waliokuwa wakiufanya. Labisa ma kanu yafalun, ni jambo baya ambalo walikuwa wakilifanya katika maisha yao. Kwa hiyo daraja za kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwanza mtu unatakiwa unapoona jambo ovu ulizungumze kwa ulimi wako kama una uwezo nalo, lakini kama huwezi basi ulikemee kupitia mkono wako, utumie nguvu. Lakini kama huwezi, uchukie ndani ya moyo wako, na kuchukia ni jambo ambalo linaonyesha udhaifu wa imani. Lakini kama huwezi, ndiyo hali watakiwa uwe na hali hiyo, isiwe linafanya jambo ovu huwezi kulizungumzia na vile vile huwezi kuliondoa kwa mkono wako, lakini pia ukawa pia huwezi kulichukia, bali ukawa unalipenda katika nafsi yako. Utakuwa ni ukosefu wa imani katika moyo wako. Na
umma siku zote unatakiwa uishi kwa mapenzi na kuwa kitu kimoja. Kuna hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam unathibitisha kwamba watu wanapokuwa katika jamii moja basi waishi kwa mapenzi na ushirikiano, bali waishi kwa kuamrishana mema na kukatazana aliyokuwa mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalul qaimi fi hududillah والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فصار بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. Hii ndio hali ambayo Mtume anaieleza, mfano wa watu ambao wanaishi katika jamii moja, ikawa kuna baadhi yao wanashikamana na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, wanatekeleza maamrisho ya Allah, lakini kwa kuna baadhi wao hawatekelezi maamrisho ya Allah. Mtume anasema ni kama mfano wa watu ambao wamepanda katika chombo kimoja, kisha ikawa chombo kile kina daraja mbili, at-tabaqatu al-ulwiya, maana yake ad-dawr al-ulwi wa ad-dawr as-sufli. Kuna tabaka ya juu na kuna tabaka ya chini. Kuna baadhi wakawa tabaka ya juu na kuna baadhi wakawa tabaka ya chini. Chombo kikawa kinatembea katika ziwa au mto. Baada ya kuwa kinatembea chombo kile, sasa ikawa wale ambao wamekaa sehemu ya juu mahitaji yao ya maji yako chini. Wakawa sasa mtu anapotaka maji basi anatoka zake juu na kwenda chini. Mwisho wakaona kwamba ni usumbufu. Wakasema, lau anna kharaqna fi nasibina kharqa, kwani mnaonaje? Baadhi yao wakasema, tukatoboa sisi sehemu ya chini ambayo sisi tupo hivi sasa. Maana yake tunapotaka sisi maji huwa tunakwenda juu, mahitaji yetu lazima tupande juu. Kwani sisi tuko na wepesi wa kupata maji, kwa nini tusitoboe sehemu ya chini? Ikawa lam nu'dhi man fawqana, hatuwaudhi waliokuweko juu. Faqal, Mtume sallam wakasema, lau tarakuhum wama aradu, laiti watu wa juu watawaacha wale wa chini wafanye wanavyotaka kufanya, watoboe, halaku jamia, wataangamia wote, wa chini na wa juu. Lakini wa in akhadhu ala aidihim, ikiwa watashikamana wale wa juu watawazuia wa chini kwa kuwakataza kupitia mikono yao wasifanye vile wanavyotaka kufanya, basi najau wa najau jamia, wataokoka wote wa juu na watakuwa wamewaokoa wenzao wa chini. Kwa hiyo tujifunze kwamba ni namna gani tunatakiwa tuishi tunapokuwa sisi ni umma mmoja. Tunatakiwa tuishi kwa mapenzi baina yetu, tunatakiwa tuishi kwa ushirikiano, na huu ndio msingi wa dini yetu ya Uislamu. Watu wanatakiwa waishi kwa kuoneana huruma, kila mmoja ajali kwamba ndugu yangu huyu la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hata kuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kila anachokipenda yeye katika nafsi yake. Kwa hiyo man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika أضعف الإيمان. نكتفي بهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.